Aya wa Kenya sasa ndio hii kazi yetu sisi. Hebu amulikie kazi ya uhuru. Hapa tukikaa ni kama mtu wako UK. Ni kama mtu wako Dubai. Eh? Yeah? Yaani unadrive wewe ni kama mtu ambaye yuko London. Sunguka huko, sunguza kamera wajione. Nataka nimekuja kuwaelezea kazi ya uhuru practical. Tunaonyesha kazi ile uhuru alitufanyia kama wageni practical. Nataka kuambia Ichungwa. Sisi watu wa Mount Kenya tumechukuliwa kama wajinga. Na tunachukuliwa kama wajinga kwa sababu nyinyi mnapata tu pesa kidogo, mnaonelea ni vizuri kukaa mkituzi wa watu wenu. Nataka kuambia kazi ile uhuru alifanya ndio hii na kuonyesha. Angalia hapa unatembelea ni kama mtu wako London. Nataka Ichungwa. Lindo majority wa assembly ya Kenya. Nataka usimame kwa project moja for 1 year. Unionyeze ile touchable project ile president ametufanyia Ruto. Kwa hivyo kitu nataka kuwaomba ni hii matuzi mingi tupunguze. Juzi hapa mulileta hii takataka inaitwa Cosmo Joy. Cosmo Joy anakuja hapa Kenya anapewa mpaka escort driver ya Kanta na hapa US mtu ya kukaa kwa nyumba. Yani Cosmo Joy ya muonangi anandrazia kwa mulango ya white na kagari kengine kandroko hapo kwa white anandranzi, na akikuja hapa kwa sababu serikali yetu ina, ni ya kubabaisha kubabaisha tu. Nataka kumomba rais William Ruto, Wakenya wamechoka kuambiwa tutatenda. Wakenya wamechoka kuambiwa serikali iliyopita, wamechoka. Nataka kuambia Wakenya hivi, na niambia wale wako kwa serikali, juzi walikuwa wanapigania mama anaitwa Kawera, akina nani wa Igoro, akina nani, akina Millicent Odhiambo, akina Millicent Omanga, wote walitoka kupigania mama. Kuna mama amenyang'anywa oil, mafuta ya 17 billion. Mbona hamjajitokeza? Ndio mjue nyinyi ni wezi, hii serikali ni wezi. Nataka kuwaambia hivi, munafikiri mutasukuma uhuru, mukifikiri ni uhuru munasukuma, munajisukuma wenyewe. Yani wale watu wako kwa serikali ndio wanakaa opposition kuropokwa. Kila siku ni kuropokwa. Nataka kuuliza Ichungwa hivi, uhuru alitupea mwaka mzima akitumia watu chakula, wale mama walikuwa nakula, mama wazee wanakula. Wakenya wanakumbuka. Uhuru mwaka mzima hatukulipa hata nini. Mpesa ulikuwa unatuma free. Uzuru haikuwa inatukua tunalipa. Ukienda kwa banki free. Lakini nyinyi mmekaa mwaka moja mnatulipiza mpaka mkojo, mnatulipiza mate ile mtu anameza na mnalia hamna pesa. Nataka kuambia serikali hivi ya Ruto, Wakenya vile wanasema huku mazinani, Excellency the President, we hata mimi mtu opposition, we ndio rais wangu. Wakenya wanataka kujua wako na ndani ya pesa ngapi na wako na arrears ya pesa ngapi, ndio Wakenya wajipange, wajue vile Kibaki alijipanga akaendelea kulipa ndani ya ile ilikuwa ya Moi, hawakuumia. Uhuru akakuja akaendelea kulipa ndani, lakini maendeleo yao wote tunaiona. Ya kwa watu hawaioni. Tuambie tuko na ndani ya pesa ngapi, tuko na arrears ya pesa ngapi, na utuambie kwa hii mwaka moja hizo mabilioni sote mumechukua imeenda wapi. Ya pili, watu wanasema tukuli fertilizer, tutapanda mahindi na manyoya ya ng'ombe. Fertilizer itoke utuletee mafuta sisi. Fertilizer itoke upunguzie watu petroli. Hiyo ndio sauti ya Wakenya, na ndio Wakenya wanaona. Wamulikie paradise. Hii ni uhuru alileta hii maendeleo. Nataka Kimani Ichungwa uweze kusimama kwa mlango ya parliament ukituziana. Tunataka kukuona ukituziana ukiwa kwa murandi ya serikali ile unaringa naye. Lakini nataka kuambia watu wa Mount Kenya, sahi by next year na Arabi itakuwa na Mumeru, na Arabi itakuwa na Mukikuyu, na Arabi itakuwa na Mudharaka, na Arabi itakuwa na Mwembu. Mazamba yote imeenda na waria. Itakuwa zilizopendwa. Unafikiri ni Ruto? Unafikiri Ruto ni mjinga? Ruto hana haja na nyinyi.
Mukipigana Ruto ana shughuli na nyinyi. Ndio unaona mlikuja mkatulazimiza Kawera ako hapo. Sasa watu wote Meru wananifurahisha. Wa Meru wanajiita wa Meru si watu wa Mount Kenya. Na wa Meru wanaenda Azimio. Azimio. Wewe Kimani Ichungwa kaa hapo kituzi Uhuru. Watu wa mlima wanangojea Uhuru kama mate. Na namuomba Deputy President. Vile ulisema unatafuta Uhuru. Wewe ni mzee niliona hapa umefikiria. Jaribu kaa chini na former president. Wachana na watoto wamezika pesa juzi. Kimani Ichungwa anapandiza ngoroba Nairobi, anapandiza ngoroba Kisumu, anapandiza ngoroba Meru, anapandiza ngoroba kila town. Halafu anakuja utuambia walipata serikali ina pesa. Hii pesa yote tunalipa inaenda wapi? Ama mnafikiri Wakenya hawaoni? Mnakula na sisi tunameza mate. Mutajua Wakenya wanajua. Ai.